Sasa hapa nimetoka shamba, sijakuta mtu. Mdogo wangu Saidi atakuwa wapi? We Saidi! Saidi! Ulikuwa wapi mdogo wangu? Nilikuwa hapa nyuma dada anacheza. Basi haina shida, naomba ukoke moto, mimi naendea maji kisimani. Kwani wewe una njaa? Na njaa dada. Haina shida, koka moto. Mimi naendea maji, fanya hiyo kazi. Ah. Sisi tumenenea kwa maisha ya kijijini mazuri sisi. Aise kaka maisha huku tunamshukuru Mola. Okay. Mm. Sawa sema zamani sana afu bado hajaelimika. Yaani bado pako vile vile sana. Mnalima sana sio? Tunachoka sana. Si unajua ndo unafika sasa hivi. Hivi yule rafiki yangu Kalidushi yupo kweli? Bado yupo rafiki yako amekumisi. Amelimisi, ameacha yale mambo yake ya mchenyego chenyego yale. Kashaacha. Acha basi yule hawezi akaacha. Unajua sisi yangu hawezi akaacha yule. Mimi namuelewa. Si unajua tena yule rafiki yako. Yaani mtaendelea na mambo yenu kama ya zamani. Mimi sitaendelea lakini. Kaka. Na. Mary. Abe rafiki yangu Aisha. Wewe hapo ni rafiki yangu. Nimekumisi sana rafiki yangu. Ulikuwa wapi? Jamani za siku huko. Nzuri. Mimi nipo. Sikukwambia kwa kaka yangu atakuja kijijini. Sasa hivi ametoka mjini kidogo, amekuja huku kututembelea mara moja. Huyu ndo kaka yako eh? Tomoze. Naitwa Meli. Nashukuru kukufahamu. Leo ulikuwa shamba? Nimetoka shamba nikaja kuteka maji. Sasa hivi naelekea wapi? Naenda nyumbani nikampikia mdogo wangu. Na sisi tunaelekea kule kule. Haina shida. Baadaye tuongea vizuri. Na wewe mkeo mgeni? Haya. Unajua dada nimetokea kumuelewa sana ule binti. Kweli kabisa kaka? Kweli. Nafikiri kaka kuna siri nzito sana ambayo sijakuelezea wewe. Siri nzito? Siri gani hiyo? Yaani wewe utakiwa kukutana kimapenzi na binadamu. Kivipi sasa? Mimi ni kijana ambaye nimekamilika kabisa nikijiangalia. Yaani wewe una asili ya nyoka. Mimi ni nyoka? Mimi ni nyoka mimi? Inawezekanaje? Mimi ni nyoka mimi? Ndio hivyo kaka. Kaka tuondoke. Kaka ni huku.
kaka, twende. Kaka, tuondoke. Sitaki. Nataka unithibitishie ukweli. Kivipi mimi ni nyoka? Kivipi? Oh, wanataka yani kuthibitishiwa kaka? Nithibitishie ukweli. Kivipi mimi ni nyoka? Yani mimi sielewi. Nithibitishie. Twende ndani nitakuelezea. Siingii ndani. Shida nini? Sitaki. Nithibitishie. Mimi nataka kujua ukweli ni nini? Mpaka mimi niwe ni nyoka ni nini? Ah. Yani nikuhakikishie kabisa. Nihakikishie inawezekanaje mimi ni nyoka? Inawezekanaje? Ah, subiri nije. Nataka uthibitisho. Nataka uthibitisho. Nataka nijue ni nini hiki.